Kidney patients at Malindi Sub-County Hospital are pleading for aid after the renal facility collapsed. Only one out of the five dialysis machines is operational, serving more than 40 patients. Representatives of the patients who spoke to journalists in Malindi Town urged the Kilifi County government to address the issue immediately in order to save lives. Nafanywa dialysis mara mbili kwa wiki na imetuathiri kwa sababu sasa hivi hatuwezi tukapata hiyo huduma kwa sababu ya mashini imebaki moja na wagonjwa tuko wengi. Nimejaribu kuingia kwa administrator kuona ya kwamba tutapata usaidizi, lakini hakuna usaidizi juu mashini ni moja, wagonjwa ni wengi. Hata wengine ukiwauliza, pengine madaktari wenyewe wale manases wanasema kwamba kuna wagonjwa ambao wamekuja sasa hivi na wanatakana wafanyiwe mara moja kwa sababu wao wametoka mbali.